Wa ulinzi Aden Duale amezindua mradi wa ujenzi wa nyumba 788 zitakazotumika kuwastiri wanajeshi katika eneo la Kwambuzi huko Nanyuki, kaunti ya Laikipia. Mradi huo unafanikishwa na ushirikiano na kampuni za kibinafsi, pamoja pia unanuia kuboresha hali ya nyumba katika kikosi hicho, ambapo nyumba 1033 za maofisa waliooa na 1025 za maofisa makapera zitajengwa. The project consists of 3069 housing units spread across 5 of our regions. Nakuru, which was Barnet, will launch 952 units. Gilgil, 697 units. Mariakani, 120 units. Nairobi at Roysambu, 500 units. And Nanyuki here today, 788 units. While our focus is on single quarters, which takes about 2,089 units, the project will also provide 980 married quarters, consisting of 2 and 3 bedroom units, to accommodate our very important soldiers and their families.